care va trebui să ajungă la Sangani, în care facem comie de pusă. Comie de pusă. Comie de pusă. Am alipat pusă și vă dă trua iulul, micolul lor de la Bucongo. Ipo la unii. Ένα και μου να πάω να με λαμβιά σε να μου ρεφούν αργάλια φίλε. Με λαμβιά ρίνι. Με λαμβιά ρίνι. Με μη προμέσου ρεφούαρε. Πούλα σε γυρισάντα. Μου ήουε κουράκι σε. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
mambo yako karibu. Wewe tena hizi na kwa. Tena tena tupite na yeye na kwa mambo kama mimi sasa hapa zimi. Wewe kama na bele, wewe kama na chuo. Wewe azimu ndio na bele na yeye, asa pela kwa kwa. Nisho nisho kwa na kosante, mko kama mimi na kwa yeye kama na chuo. Come on.
Kwanza Lubunga itarudia kwa population. Tunasikilizana.
Il ministre a silence. Trois civilisana. Merci. Il a posé sa proposition dans les villes. A noi, Leo in verità, tu la civilizzana, il sangani in a te fa rubare sana, in la landa, il sangani a una balabala, hai la mire, il sangani a una balabala, hai la mire, mi ha fuga qua aeroporto, mi ha fuga qua questa cucchia mondiale, tu la civilizzana. Voi mambo e ma promesse, ma dopo pagare ma promesse di la cibo. Non ma promesse. Mariona si è musciata, musciata con la lama di cindici. Mariona si è mamma lala, vola lì. Vola lì. Vola la vecchia, tu roio, tu roio, vola la. Vola la. Presa la rimasa, mi vero conviene. Presa la rimasa, mi vero conviene. Leader reprise de l'Organa. Alors, nous avons tourné pour l'aéroport. Bala bala kuna. On est même pas à Banco Avenida Tacuenda Kubunya. Aina vile. Bala bala iko. Sasa ni mitu kanisen kaka mamkufanya bala bala mutafani ni. Mutetika promesse tena. Mutetika promesse. Mwambie papa ma promesse ne tularisha mshingishi. Promesse la Juanini. Este va pour la Chimaga promesse. Salir paga promesse. Malamala promesse. Kupra promesse. Bimbiote promesse. Mais comme on va conseiller, si on a gagné un marché qui a payé, tout la civilisana. Tout la civilisana. Électricité moins dépassite la Banque mondiale. Pour 2017, il couille. Pour 2016, il couille 17%. Point 3. Tout la civilisana. Là, ça ne met pas 20%. Pour 2018, il couille 19%. Tout la civilisana. 1% ou 5%, est-ce que nous disons qu'il est avant tout il est. Deux membres de Mouletika. Nous sommes membres à courant. Après la élection, il y a quoi Nini? Il y a quoi Nini? Qui est à Toulanda Kebongo? Tout la civilisana. Tous les mêmes pour y apprendre les tomiga mignon ou tout mignon à tenda. Tout la civilisana. Quand j'y amou y a quoi ça, il faut être gouverneur. Vous n'allez pas bien, hein? Quand j'y amou y a quoi ça, vous n'allez pas bien, hein? Mais il faut opérateur économique. Tout la civilisana. Niko na mareserve yangu ya mingi sana. Tuna sikilizana. Jambo hilo. Mie. Woni mbele watoto kiwa ya Kisangani mtanipatia kwa mjende pusa. Kwa mjende pusa. Mtu mnambo kwa mjende pusa. Kama nipangu pusa shimo zetu wa yulu mikono yote la kumkongo. Iko waone. Tena kama na baona na mwambia sema urefuara haya vile. Mwambia nini? Mwambia nini? Kwa mbi promesu urefuare. Kwa sikilizana. Muyue kuraki sangani itafua nini? Ile central ni mambo kiloko watoto wa Kisangani. Jambo eno. Mambo ya delestaji u Kisangani alistakuya motena. Kondu mo wala wala itakuya mo. Eske katumbi njori mingata pantu kula. Ah, antoka jina mwiko kutamu sana. Mwipite mwere mikono jina mwiko kutamu sana. Jambo eno. Jambo eno. Mwache waseme. Shia tuchambula nakia ina vile. Mwaombe asema katumbi yuko na kwe hata tengeneza. Mwangarie vile kuhweta kwa nini. Kwa sikili sana. Eske sura yangu mimi niko mtu wa Kongo. Pale nilienga poko ferato chema. Eske mloko para tu ana inako kujisangani sasa. Mazoezi tanchipa inako sasa.
amupenda tena kumulani paka mkisa msangani na kaleka hospitali utotafa ukapomona tuweke hospitali ya kweli jambo wenu siya kuna watu wa mapromesi tuko watu wa maksio tuluna sikilizana aliona sema mnalala alijiba mwona kozaba zoba makozoba biso te makozoba biso makozoba biso toka di toka di mambo yome ato mambo ya tutafika kuyote mnachoka wale kumuisho wa jurnaliste mwoneshe mungu mnawapita tuluna sikilizana mwalake mbele mikono yulo urevuar urevuar matoka Kisangani kuna tigilizana mutatuka combien de pourcent madepute yetu combien de pourcent mutaona vengine wanaanza kuchukua kwa mafoto kama unasema anduka shii ni paka nimero na madepute yake haina vile alo shii mina yua matoto wanaisha mauniversite mumateso Este mungu na kazi Masomeru nikono yulo mbele tone shantion Zangwenu Zangwenu Hale maripata kazi musai kama lamushe nikono Hakuna Hale maripata kazi musai kama lamushe nikono Hale maripata kura musai kama lamushe nikono Hakuna Hale maripata Bale walipata mai musai kama la mshe mikono Jambo enu Bale walitengenezia kamu limbo mabunia wa la mshe mikono Hakuna, nipakata kumbia ni wakataza Tuwasi kini sana Mie mishi na prezidamu ule atafuata saler Saler mungu alibarikaka mikono ayo Tuwasi kini sana Jambo enu Jambo enu Mita wewaka ta $10 Munga pasiko Mili katalaka Sasa uwe mtu kena uwe saleri yako Uwe suko prezidant Mili saler Mishita ikushe Tuna sikilizana Atabi ye avyo mishita ibeba Tuna sikilizana Miku na avyo yangu itakuwa nini Tuna sikilizana Problemu yangu ni mateso Watoto ya Kisangani Watoto ya Kongo Tuna sikilizana Tuna sikilizana Unaiwa Constitution e pico bien sana, tu vrei tigli sana? Vrei ce va se fumo la cioca? Vole mi cuna? E mi va mamma cuna? Vole mi? Tu vrei tigli sana? Allora, tu tigli sana? A passasa, batacuia na mambo a bongo. Molto va pulite, balavana va pulite, maia va pulite, casa va pulite, tu vrei tigli sana? Va étudiant, est-ce que va étudiant pour l'Ipota Bourse? Va étudiant pour l'Ipota Bourse? 2024 Bourse, va étudiant in Anza. Comment est-ce que l'Ipota Bourse? Comment est-ce que l'Ipota Bourse? Bourse, va étudiant à toi, Nini? Jambouenu! Manasema Mugisangani, nous pouvons gratuiter à Masomo. Manasema, nous pouvons gratuiter. Comment est-ce que l'Ipota Bourse? Comment est-ce que l'Ipota Bourse? Sasa ile madiskuru wale toshaka wa wapi kuna sikilizana mari wao kulala mshingishi ni wakati ya kufua nini sasa nisha kulamuka hiyo vile kuna sikilizana este batoto ya Goma bakiplase yetu kumbeni kutembo watu wanatekwa hiyo vile jambo enu este baba na liagariaka Mine miuliza baba na liyakariyaka Kani kwa guverner mwe anza kuriyaria Efe kani kwa guverner mwe kutaka wa maimaine kwa mrishia minaria Mimi tegenezaka primi ya wa polisi Tukuna sikilizana Mimi tegenezaka primi ya wa militeri wa ya kwa kufron Haina vile Mutu ashiriyaka Tukuna sikilizana Sema o katungi ashitahe kama ni wande Eske kutaya wanda njoko lezondre problem Miaka ngapi tunataya problemu chitko bantu aksion haina vile chie ulata tuchezea mkwetu tutasema pima uya uyamze kuna sikilizana kuhuro hiko hii moya
mutaona yeye mpita msaki ndio tutafanya nini? Da. Bangapi watupatia ile fomu yangu ya mwisho nikole kumaliza mimi na kupesi. Jambo lenu. Bangapi mnaanzia tena mikono? Mnaanzia kidogo miezi kidogo tutafanya nini? Tutamaliza. Bijeni napita kwa MR. Eske mpita na malizika? Ile eske na malizika? Senga mzima kama mfanye kitu mtamaliza vita. Sisi tutamaliza vita na wasoda yetu. Tunasikilizana. Na arme yetu tunasikilizana. Wanasema oh bakandida kama ni ba wapi? Kitangani na taifa ile mateso na wajao wapi? Jambo. Baso soda wa nguvu sana. Mwapige mbele mikono wa militeri yetu. Memaripo ndo mubaya, kuna sikilizana. Sasa mbuna sema noba ningi wate kamboka. Memuna kamata ba militere tranche wanakuya beko na maripa mzuri kwa wasodaba betu. Nana naudisha mboka, nana naudisha mkini. Nana teki mboka. Kuna sikilizana. Maripo ba militere na ba polisie mzuri, kuna sikilizana. Mkini takuya hivi, mbapige mbele wa polisie wa militere mikono. Kuna sikilizana. Jambo lenu. Mie ninasemaga tukona ba patriot. Tunasikilizana. Militaire kwa France kuna mwea $100. Tunasikilizana. Ba polisie mbapige mikono wa dosha kwa aeroport jiska hapa mbapige mikono. Leo na mwea $100. Sasa depite $21,000 si mgeni ndio na nikalaka. Jambo lenu. Katumbi mbari wambia mwege $21,000. Katumbi mbari wambia. Niko na badepite yangu mbiri wambia ile saleri itafua nini? Ile saleri itafua nini? Kame itashuka mwe wote mikono yuru. Tumula sikilizana. Mnajua. Tunasema ile mambo wa militeri yetu tutatosha bali wote walikuyo mwetu wa militeri yetu wa defendre inchi haya vile tutaongezea premium vita vyote wa defendre nini mkini tunasikilizana tuko na armée républicaine ya nguvu sana tunasikilizana mambo ya kwa nini tunasikilizana. Watoto wa Kisangani mtapata kazi. Tuna sikilizana. Mimi niko mtu wa maksio haina vile. Halo, mjue Kisangani nilisemaga nitaanza mvili martiri. Niko wapi? Ile mambo ya vili martiri inakuwa nini? Kisangani itakuwa kulaya sasa. Hapana kulaya kwa mkini. Tuna sikilizana. Jambo hilo. Mimi Mungu alinituma nitumikie Kongo haina vile. Kama hii tenda kuikala kwa mshika milikala amuto naka mambre wa familia mkukernema tuona sikilizana. Mie mishi kuwe kundisha kwa mii hata wa ministre mita wakataza kundisha kwa mambre wa familia yangu tuona sikilizana. Familia yangu ni mweye. Mwaiwa direktor de kampanyi wangu ni nani? Mweye direktor na nga kampanyi vino population vino mwepote, kama ni mwepote mikono yunu, kila mwepote paleko mwepote mikono de kandani, kuna sikilizana mwepote mikono ya investisye kononi kandani, kuna ya mafeji ikasaigewa militeri kufuno, kuna sikilizana na wadeplase tegeri, kuna sikilizana
Mitabakia mkongo pale mimi na kwa president. Tuna zinginizana. Bangapi wanapenda ni kwa president wao mikono yulu. Bangapi mtangani hiki. Na journaliste mna mshia tena mikono tuone jana journaliste wao mshakupita. Ndio wenu. Kama nafika mnaambia nini? Olevoa. Mnajua bema nafunga bandu ya Mungu. Tuna zinginizana. Wanakimbisha mke bali, tuna sikilizana. Wanakimbisha wanakimbisha safu, wanabamba mke bali, tuna kuwata. Wanabamba Salomo, tuna kuwata. Wamwiji wenyewe, iwa mamio, weko wapi, weko mkasho. Weko mkasho. Ile furanga baliba ni furanga ya wanani. Ni furanga ya wanani. Kama ni yenu mikono tuwa yuru mwebo ote, tuna sikilizana. Ile infinite taisha, tuna zimizana. Tuko mwantu wakana natura ya kwa mprizon, weko mprizon. Benye, wa mwiji, weko inje, tuna zimizana. Yobile wanekala mungini ya wantu. Alor, ile mine milomba watoto wa Kisangani. Mweye pa mama ya Kisangani mwende mwende na bakarte, tuna zimizana. Bangapi weko na bakarte teleke. Dango ilipote, mwende wa shefu. Mungupi yenu ni kazi telekte. Tuna sikilizana. Bebo na kulandia sema tutabewa mamasheti. Atutabewaka mamasheti. Masheti yetu ni kazi telekte. Si esimite na kuwa mundu mie. Siwa nangataka na mfula ya mundu mie kwa. Bakuwa mundu wala mtoto na kongopaka. Tuna sikilizana. Alor. Tuna sikilizana. Mamama ya Kisangani. Mula dhaka watoto wazuri. Mipige mire mikono. Mwamini mazuri ya Mkisangani, tuona zikinizana. Kama mitakwa nazana mtoto mzuri mpigeni, mikono. Mwuyue, mishina baba wa kulingaria. Niko baba wa maaksion, tuona zikinizana. Pale mingwa ukatanga, kama ikaza kulingaria, kama mungwa mpokele hapa. Mina pataka masolisyon, haina vile. Na kama mina prometre bintu, kazi yangu haina kuenda mbulaya. Tuona zikinizana. Kazi yangu mbuburize basha kuenda muma basha kuenda kukulela huku makanza jambo enu au basha kuenda materituwa lingine pata kutoka kuenda kukula njio kongo tunataka kongo ni kuyare ya ite mwayaku kwa mwenda kuenda kutengalu wa mkulu jia kusikia mateso ye yenu mana ujisha lubunga lubunga itamirudia batoto wa Kisangani kuna sikilizana kuna sikilizana. Jambo enu, alor, mi naza kusema mambo wa maerekte, mi nipenda kamwimbo watoto wa naza kukwimba asema toboi trikash, tuna sikilizana, tuko na vari mwaka nini, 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 amu inzako anesha kuingisha, unatafuta kuwa mama cheche, tuna sikilizana, nasema shie ni nini, video bar, tuna sikilizana. Nini? Video. Watoto wa Kisangani wote. Video. Sasa ile video. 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 Jambo. Jambo. Niko na makazi director. Jema kunduki yenu, jitroba demokrati, tuona sikilizana. Tuona sikilizana. Mie tabiprezante delegasyon yangu, tuona sikilizana. Baba ya depute, tuona sikilizana. Alor, ile siku ya maeleksyon watoto wa Kisangani. Haipashe kutoka pa biro de vote, tuona sikilizana. Muna nipromete ya mutatoka. Tutalala pale, tuko kendete. Tuko kendete. Suple miwemo tutawakia pale kwanza kuverifie. Tumona sikilizana. Tumalula var video. Tumona sikilizana. Mutu wa seni kama iku mubiro yake anakuya kutoka sama nasikia mtumbo. Tumona sikilizana. Alikuya mboto ya kualawika ya mufrevu kongo. Muna mpelekea kambegeji asambile kubalule. Mufrevu kubalula. Muko pleya kulala inye zuri ya sacrifice. Mutejika tena mambo wa demini zuri. Jambo enu. Unaona
tulienda kwa Afrique du Sud. Kwa Afrique du Sud tuchagule kandida huyu. Mimi nitokea numero 1. Tunasikilizana. Alors, kwa banduku wengine beko na hesite, tuko waji. Na tafuta kumupikia ancien premier ministre Matata, mumpikie kwa mikono. Jambo lenu. Mumpikie kwa mikono tena leo jeje. Tunasikilizana. Na wale wote watatufuata mikono. Mapige mikono aina vile. Kile tunatafuta Kongo ende wapi? Ende wapi? Tunatafuta Kongo. Kura iko. Tunasikilizana. Sia tutaanza kulia kwa lula tuma porcentage ya moto. Munayo moto inye ile inongezeka. Munayo mpani lwa guverneri miru kutaka moto mko mnyele porcent. Miru kutaka musi porcent. Tunasikilizana. Mimi ndio nilipandishaka na ba minye. Tunasikilizana. Nafuata President Kabila. Kuite ba minye batengeneze bapatie nini? Bantu moto. Tunasikilizana. Maje tuye nomi d'action. Tunasikilizana. Donc vile vyote mutaanza kutoka hapa. Dans quelques heures munafika Bukavu. Tunasikilizana. Tutaweka kavu limbo fashi yote. Mambo ya kulongo tunakatala. Tunasikilizana. Tuko na wabiana, tuko na baengineer barisha universite ya Kisangani. Tuko na sikilizana. Meni wa shomer, tuko na sikilizana. Wapige mbele watoto wa Kisangani wa engineer mikono. Jambo lenu. Jambo lenu. Metulisau kintu kimoya. Niko mtoto wa mama Maria. Simunona alitupigisha pili mnaanza kuchunga. Mnaanza kuchunga ni kwa nani? Mnaanza kuchunga ni kwa nani? Nisi mnada kuchunga ni kwe nani? Kama ni prezatu mpige Mungu mikono, mbele Mungu mikono. Kuhu mtu nakuta Mungu. Atuna ba enemi, tuku ba adversaire politiki. Na mikataza matushi, tuku nasigilizana. Na mikataza kukombana, tuku nasigilizana. Mie mgrupu yangu, tuku na bezwa inite ya Kongo, tuku nasigilizana. Batoto wa Kisangani mkuru wanaume. Munayua mambo ya ramu. Mie semeaka wapi? Angaribi yake wanafua nini? Wanatosha. Mie pike mbele mikono wa toto wa Kisangani. Mie wanevurisha mforme ingine. Tuna sikilizana. Tuna lambia wanevurisha Lubunga kwa toto ya Lubu. Ya Lubunga. Tuna sikilizana. Halo. Ile mie mtembea na wanduku yetu. Mie miko jua inite ya Kongo. Si wote jua inite ya Kongo tunamushe mikono. Tunasikilizana. Tunasikilizana. Na kitu ya mwisho kumipromettre. Tunayasa mkonstitution yetu poste ya premier dama existake. Tunasikilizana. Ai existake. Pale mita kwa president kuta kwa premier dama. Tunasikilizana. Premier dama atanda kulea mfuko yangu. Sana kulea kile shiku mfuko yangu eh. Hakuna franga itatoka asma yende kwa premier damu. Tunasikilizana. Unamushe mbele mikono kama unacheka watoto wa Kisangani. Jambo lenu. Uko bazo kwa biso te ile franga itasaidia wa polisi wa militaire. Tunasikilizana. Itasaidia wa etudia. Tunasikilizana. Mambo ya premier damu mshanze kwa bantu bande kubimba bi bichwa. Aikalake mu constitution. Tunasikilizana. Chie tukunafuata mambo ya kon constitution. Alors, pamionecha asema mi tribalisme aikalake. Binaya hapo wanaanza kulanda asema o katumbi tribalisme. Ese mi takuwa tribalisme miye. Musha kushaka mambo ya tribalisme. Ule alurushaka bantu wetu wa Kasai Mkatanga ina miye. Ule alurushaka manyumba hapo ni nani? Please the wisdom maison. Tumuna sikilizana. Watoto wa Kasai mine kanaka na hapo kila siku. Tena na mdelegasyo yangu beko amo. Tuna sikilizana. Mimi nitaanza mbele na mwana wetu Francis Kalombo amenamkie kwa roho ya Francis. Moi wenu au. Moi wenu au. Hadi tunapenda kirubani. Hadi tunapenda. Président Lobby, là, il y a un peu de famille. Il y a un peu de famille. Il y a un peu de famille.
nana lubumbashi ipai nyonso tonala kana ye mashamba etana na don nana deze na poko tele na shamba ye peso ka epa na ngai anaka kepa na nana ki donc eza vraiment fani donc kibanisme epa na ye ezalaka ke sino te boyebi biso na ye tobanda kala tozalaka kaka don pembeni na ye o katange kaka atuke epa na ye ezalaka ke atuka mobete na ye maboko makasi kampane ebandi kaka sikoyo leleza mokolo na ye donc autour na ye bakasa ye toza ebele nauti na bibinga moko memoze na ye loka ntange na biko bamisuko mo Jambweno, jambweno, unaona paka hapa kukopa matoto wa Kisangani. Manatoka mkuniambia, president candidat Frank Diongo na yeye anasema aturejoindre, mpige mikono. Matoto wa Kisangani, Mungu anibariki. Na president Sekimu ni na yeye anasema aturejoindre. Anarejoindre numero combien? Ya nini? Kisha mateso, tukona sikilizana. Jambweno, avre miaka fa kuita mkalenga koko. Tukona sikilizana. Na hili mtoto wa Kasai akuya hapa. Mina mwikaka mangaribi busubui na pakulala. Hata miamkia kwa tumuchiru watana kamuaka, kamoya. Kwa mkoli kwa kutamu kama shiku wote tuko pamo, kamoya. Hana betu inyo yenge. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.